Hey. Aya, the sweet smart joker. Sweet kuna mali nimepotea. The sweet. Usizemange tu kitu kama ujepewa ruhusa. Pole. Nimeomba msamaha. Aya, wewe jiintroduce mwenyewe. I am the sweet joking, smooth smiling smart joker from Kibra. Lawyer wa Tima Fees with a permanent personal baby face, food psychologist. How did you come up with that name? Creativity, man. Hey. Yo, man. Hey. Yeah. Umepotea sana, where have you been? Kupotea nini, siniko na wewe hapa bro. What is wrong with the Kenyans? You know these Kenyans normally scare me. They meet you on the streets, they ask you, hey, you have lost. And you are there with them. Na wewe hujawauliza kama hao wamepotea. Eh, bwana mimi nipotea aje Nairobi. Mimi najua Nairobi, man. Hey. Ah, sawa, smart joker. How does it feel Churchill Show is back? I am feeling elated. Upbeat. Excited. Because what I normally ingest has come back. Ingest. Nimepotea hapo. Yani Kenya huwa nakula kimeruti. Oh. I eat comedy. Oh, you eat so you ingest comedy. Yes. So what you ingest as comedy has finally come back. Yes, yes. And you're feeling all right and fantastic. Amazing. Reggae colors yako ni gani kwa issue ya leo? Iko home. Only pressure, uko tu serious. Nani funny. Ushajichekesha wewe mwenyewe. Siwezi fanya hiyo mchezo. Nijichekeshe kama mjinga. Wacha watu wengine wacheke kama wajinga, si mimi. How did you come up na hii concept ya? Because people love it sana. Hii venye unasemanga sasa. Na usiniambia creativity. So how did you come up with it? Ukakuja ukapata unaweza fanya sasa. Why are you warning me? Nimekuona sana. Nimekuona iti unataka kuniambia creativity. Don't warn me. I just picked the word sasa from my former performances, then I elongated it. I realized that when I say sasa, nikaenda sasa, watu walikuwa wanacheka, wakisikia nikifanya hivyo. So nikaamua kuelongate, nikisikiliza. Na hiyo ilikuwa after show kama 5-6 hivi. Yes. Unajua tukiongea na realize you know a lot of English words. Ni venye unaipronounce haikai kizungu tena. Yeah, because I am a lawyer from Western Kenya. Oh. Yeah, when English comes, lawyer language swallows it. Sawa. Hakuna lugha yenye inaweza meza kiluya. Kiluya ndio ina meza hiyo. Sawa. Sawa, sawa. Sawa, asante sana. Wewe utaka miwani ni za nini kwanza? Tusioni kama ziko na nini ndani. To protect my pupils. Pupils, my retina and my iris. Yani my whole eye. Yeah. Retina ni part gani ya eye? I can't point the inner part of my eye, brother. No, you can just explain retina. No, you go and look for a diagram of an eye. Then you will see a retina. Don't force me to point in my eye. Wacha usipoke. Pole, pole, nimeomba msamaha. Asante sana. Kitu yote unaweza ambia mafans? Apart from retina. Follow me on YouTube. Smart Joker TV. TikTok, Smart Joker TV. Facebook, ni Michael Akala Omuka. Page yangu iliipwa. Mwenye aliipa, shetani ya mulambe uso. Another thing, niko na media tu kama hii, nafanya hapo kazi, inaitwa Top Prime Radio. Kindly support me,
follow it across all social media platforms. Inaitwa Top Prime Radio. Support me so that I can fetch my fla. And you nitapata unga hapo. Sawa? Ni hivyo tu. Nitapata unga kwa kizungu ni fetch my fla. Yeah. Na nimepata jiko kwa kizungu. I have found chiko inaitwa. Nimepata jiko kwa kizungu. Eh? I have married. Nemula ya santi sana. Santi sana.